Ujambo mtazamaji wa runinga Hope Channel Kenya, popote ulipo unapotizama katika jamhuri yetu ya Kenya na nchi zinazopakana nasi, tunakaribisha tena siku ya leo katika kipindi cha uchambuzi wa Biblia. Kumbuka hapa tunaingia kwa kina zaidi katika maandiko ya Mwenyezi Mungu, tunapeana matumaini kwa sababu neno la Mungu ni neno ambalo lina matumaini kila siku na ni jipya kila wakati tunapoingia ndani. Kwa hivyo karibu katika mkao huu ili tubarikiwe katika somo la leo. Na katika tu kuanza, niruhusu ili tufungue kwa ombi, kisha nitakujuza ni mwalimu gani tuko naye katika kipindi cha leo na mada hasa ambayo tutakuwa tunaichangamkia katika somo la leo. Kwa hivyo popote ulipo kwa imani tufunge macho tuombe. Mtakatifu Baba ushie juu mbinguni, muumba wa mbingu na nchi na vyote vijazavyo, na kushukuru kwa wema na fadhili zako ambazo umetukirimia. Napo ingia katika uchambuzi wa Biblia kwa kina, kuwa pamoja nasi. Hebu yale yote ambayo ataweza kunenwa siku ya leo yaweze kuwa mibaraka na yaweze kumsongeza karibu yote anayetizama, ili akujue na awe tayari kwa ajili ya marejeo. Ni katika Kristo Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Asante mtazamaji kwa kuomba nasi popote ulipo. Natumai kwamba ombi hilo litakuwa hai katika maisha yako na mwisho wa kipindi hiki utakuwa umebarikiwa na utakuwa na tumaini la marejeo ya Kristo. Leo katika kipindi cha uchambuzi wa Biblia tuko naye mwalimu James Mugunda. Mimi namuita mchungaji James Mugunda. Ambaye leo ndo anatakuwa mmoja wa walimu katika kipindi hiki, na nimpe fursa hii ya kusalimu mtazamaji. Ujambo mtazamaji. Natumai ya kwamba huko na afya njema mahali popote huko. Na karibu katika uchambuzi wa Biblia. Amina. Nami mwelekezi wako naitwa Tabnacha Udur. Karibu tuandamane hadi tamati mwa kipindi. Mwalimu Mugunda na mtazamaji, leo tunaingia katika somo lengine, katika msururu wetu huu wa somo hili la ahadi. Kwa sababu tumemgundua Mungu kwamba ni mtu mwenye ahadi, na ahadi zake wanasema sika za mwanadamu zinatimilika. Na leo tunagundua, ama mada ya leo ni kwamba agano katika mlima Sinai. Na kisa hichi kimeandikwa katika kitabu cha Kutoka, mwalimu Mugunda, agano hili la mlima Sinai. Na tunagundua hapa katika Kutoka ndio amri kumi za Mungu zinaandikwa katika viganja vyake, katika yale mawe mawili ambao Musa anapawa. Na hapa ndio tunagundua kwamba Mungu anajitokeza katika kuwakomboa Waisraeli. Kwa hivyo nadhani pengine tu katika utangulizi, kwa kabla hata zinisome fungu, pengine mwalimu Mugunda ungemwambiaje mtazamaji ambaye anatutazama kuhusiana na kitabu cha Kutoka kwa ufupi tu. Asante mwalimu. Najua hadithi nyingi zimetungwa, ama hadithi nyingi zimesimuliwa hasa kuhusu kutolewa kwa wana wa Israeli Misri. Ndiyo. Ama nchi ya utumwa na safari yao jangwani mpaka wafika katika nchi ya Kanani. Nyimbo zimetungwa nyingi. Mahubiri tumehubiri, mahubiri, na kama kuna kitabu ambacho watu wanapenda pia ni kitabu cha Kutoka, kuanzia sura ya 12 na utaimbuka safari ya wana wa Israeli kutoka Misri mpaka nchi ya ahadi. So leo tunajifunza ama tunasoma kuhusu agano katika mlima wa Sinai. Ndiyo. Mlima wa Sinai unajulikana ni mahali ambapo Mungu aliweza kupeana amri zake kumi kupitia kwa Musa, amri ambazo aliandika kwa mkono wake ama kiganja chake mwenyewe, na zilikaandikwa katika mbao mbili za mawe. Na mambo haya, wacha niseme tu mambo matatu. Mungu mwenyewe amewakomboa wana wa Israeli. Ndiyo. Mungu mwenyewe amepitisha katika bahari ya Shamu. Ndiyo. Mungu mwenyewe anawapitisha katika jangwa hii. Na Mungu mwenyewe anawaleta katika mlima wa Sinai. Amina. Kwa sababu anataka kufanya agano na wao. Pamoja na. Na baada ya kufanya agano pamoja na wao, tutakuja kuona baadaye tena Mungu mwenyewe ndiye anapeana mpango wa wokovu hiyo. Amina. Na kwa jinsi ambavyo atakavyowasafisha na kuwatakasa ili waweze kukua katika maisha yao yataweze kuwa watu wake. Kumaanisha kwamba anapowapea sasa waweze kumtengenezea mahali patakatifu, yaani hekalu. Amina. Kwa hivyo tunapoangalia leo, nadhani tutakuwa tunaangalia hasa mtu anaokolewaje ama safari ya wokovu. Ama wokovu hasa ni nini? Kwa sababu wengi wanasema mimi nimeokoka. Mimi nimeokoka. Lakini maana ya wokovu ni nini? Maana ya wokovu ni nini? Agano la kale linatupatia. Agano la kale linatupatia na kisa hicho cha Kutoka kitatupatia
sura kamili. Mm. Mtu fulani anasema kuna kisa cha bwana mmoja mdogo mtoto, kwao walikuwa hawana chochote. Kweli. Walikuwa makabwela. Mm. Lakini akasema kwamba siku moja alipopata ajali akapelekwa hospitali. Mm. Na alipopelekwa pale hospitali akapewa maziwa aweze kunywa ili angalau hali yake irudi vizuri, na alipoa glasi nzima ya maziwa. Kwa hivyo anamuuliza yule nesi pale kwamba inakuaje muuguzi unanipa glasi nzima? Kwetu unajua huwa glasi ni moja tu kwa watoto saba. Kwa hivyo huwa unaambua kunywa mpaka hapa. Na imechorwa mstari. Na imechorwa mstari kwamba wewe kunywa mpaka 2 cm. Ukienda sana wenzako hawatapata. Lakini hapa anaambiwa kwamba leo hakuna masharti ya kunywa mpaka hapa. Leo glasi ni yako kunywa yote. Kwa hivyo nadhani ndio hasa wokovu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 10:10 Biblia inasema hivi, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nilikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hivyo wokovu si dozi. Napenda sana kisa hicho. Unajua mtoto huyu vile walivyozoea na ndivyo alijua ni maisha. Ndiyo. Ya kwamba glasi moja maziwa ikijaa wanakunywa wote. Ndiyo. Kwa hivyo kila mmoja atakunywa aachie mwenzake mahali hivi hivi washare. Nakumbuka hata wakati wetu pia tukiwa kweli tulikuwa huko nyumbani. Ya kwamba mlikuwa mnapewa chakula na chakula hii ndio ni nyote. Kwa hivyo unakula ukiachia mwenzako. Ndiyo. Lakini wakati kijana huyu alipokuwa hospitalini anapewa glasi ikiwa imejaa maziwa. Ndiyo. Anadhani kwamba atakunywa nusu aache nusu. Lakini anambia kwamba hiki ni chako chote. Ndiyo. Akashangaa. Akaona kwamba this is a privilege. Hii si kawaida vile ambavyo amezoea. Na ndivyo Mungu anaambia wana wa Israeli ya kwamba hii munda kunywa, ya kwamba wokovu huu ni wenu sasa. Ya kwamba muweze kuifurahia. Ndiyo. Wokovu huu ni wako. Mkunywe katika bubujiko la chemchem ya uzima. Amina. Ya kwamba hii ni yenu. Amina. Na imeniguza moyo na kunipa matumaini. Ya kwamba mimi nikiwa mtoto wa Mungu. Ndiyo. Si ya kwamba sasa nitakuwa nakula kidogo kidogo nikiacha wenzangu. Kila moja ako na fursa na ako na ako na hiyo fursa. Hakuna hicho furaha ya kukunywa milele katika bubujiko la chemchemi za uzima. Kwa hivyo ina maana kila mmoja anaweza kuokolewa. Kila mmoja. Mungu hajatoa glasi moja tungangane. Wokovu ni kwa kila mmoja. Kwa kila mmoja. Amina. Na ndio nadhaka turudi kwa Muisraeli kwa sababu sasa tumerudi katika hali halisi yetu. Kweli. Kwa Muisraeli unapomwangalia katika kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 4, Mungu anasema maneno ya nguvu hapa. Mmeona jinsi nilivyowatendea wa Misri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai nikawaleta nyinyi kwangu mimi. Nataka tuanze hii safari ya wokovu sasa. Kwa sababu leo tunataka kumfahamisha mtazamaji wokovu hasa nini na inaendaje. Ninafikaje kufika viwango vya kuokolewa? Mungu anajitokeza hapa kama tai. Tuambie tu taswira ya tai na inaingiliana aje na wokovu. Unajua kuna mambo hapa mawili mwalimu. Niwacha ya tai nizungumuze baadaye. Ndio. Jambo la kwanza unasema kwamba mliona jinsi nilivyowatendea wa Misri. So Mungu anawakumbusha wana wa Israeli. Mambo haya ambayo anawakumbusha si kwamba hawakujua ama hawakuona. Anawakumbusha mambo ambayo wao wenyewe walishuhudia wakaona. Ndio. Kwamba mnakumbuka jinsi nilivyowatendea wa Misri. Kwa ni yapi Mungu aliwatendea wa Misri? Ndio. Mungu anakumbusha jinsi ambavyo aliwapiga wa Misri na mapigo 10 ili Mungu aweze kuwatoa katika inchi ya utumwa kwa kutoka kwa mikono ya Farao ama mikono ya Misri ambao walikuwa wanagandamiza. Na wakati huo Misri nadhani ndio walikuwa superpower. Walikuwa walikuwa superpower. Na ukisoma kitabu cha Kutoka 3 kianza fungu lake la 7 Mungu anamwambia Musa ya kwamba mimi mwenyewe nimesikia kilio cha wana wa Israeli. Ndio. Ninaona mateso wanayopitia. Mimi ninajua yote ambayo wanapitia. Na kwa hivyo mimi nimeshuka. Mungu anasema nimeshuka ili niwaokoe kutoka kwa mikono ya Farao. Kwa hivyo Mungu ili aweze kuwaokoa wana wa Israeli, kuna mambo ambayo alitenda kwa Misri. Kwa hivyo alitenda kwa mkono wake mwenyewe. Kwa mapigo 10. Ili wana wa Israeli waweze kuachiliwa na waweze kuenda. Na hii inanikumbusha pia ili Mungu aweze kutuokoa. Ndio. Unajua kitabu cha Mathayo. Ningependa usome Mathayo 12:29.
Leo tutasoma kidogo mwana. Lazima leo kama tuko na wewe. Wewe nawe lazima watusome. 12 29. 29 kitabu cha Mathayo. Yesu anasema hivi. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Ndio. Hivyo ndivyo Yesu alifanya. Maana Yesu aliacha utukufu wake mbinguni. Ndio. Alikuja akaingia kwa nyumba mwenye nguvu. Nani alikuwa mwenye nguvu? Shetani. Ambaye alijifanya kuwa mwenye nguvu, ambaye alikuwa ameduteka. Ndio. Na akatuwe katika ulimwengu ambao ulikuwa ni kama jela. Yesu akaingia na akamshika na akamchukua mteka huyo shetani. Unajua Yesu anasema kwamba lazima uingie na uweze kumshinda nguvu, ambaye ndiye aliyekuwa na uweze kumshinda. Yesu anasema kwamba sasa ni saa ulimwengu hukumu ya ulimwengu huu, na kwa hivyo mkuu wa ulimwengu atatupwa nje. Yesu alikuwa na nguvu zaidi ya yule ambaye alikuwa ameduteka. Kwa hivyo Mungu anakumbusha wana Israeli, ilibidi niweze kutumia nguvu ili niweze kutoka kwa mikono ya wenye nguvu. Na ndivyo Mungu pia ametutoa katika mkono wa shetani ili aweze kutuweka huru. Na hii ni wokovu. Amina. Hii ndio wokovu. Alafu Mungu anatumia sasa mfano sasa ya kwamba nikawabeba kama tai. Jinsi tai anavyofanya kwa watoto wake. Mwalimu, nafikiri kwamba tutasoma fungu kwanza ndipo hii mambo ya tai tuweze kuelewa vizuri. Ndiyo. Kitabu cha ni kitabu gani? Isaia. Isaia. Tunaweza soma Isaia 40, bado iko sawa. Isaia 40 mstari wa ama kumbukumbu. Ama kumbukumbu la Torati. Yes, kusoma. Moja. Yes, soma. Kumbukumbu la Torati moja pia iko sawa. 1:29 na soma hapo. Tuifungue. Kumbukumbu la Torati 1:29. Biblia inakatibu hivi. Ndipo nikawaambieni msifanye hovu wala msiwache. Bwana Mungu wenu anayetangulia mbele yenu ndiye atakayewapigania kwa mfano wa yote niliyowafanyia huko Misri mbele ya macho yenu. Na huko jangwani ulipoona alivyochukua Bwana Mungu wako kama mtu amchukuavyo mwanawe njia yote mlioiendea hata mkafikiria mahali hapo. Sasa kuna mifano miwili ambayo Mungu anatumia. Mfano kwanza ni kama tai. Tai kwa kizungu unaita eagle. Eagle. Na tumesoma habari ya tai jinsi ambavyo anavyofanya. Ndio. Ya kwamba tai ni ndege ambaye huruka. Na ukiruka anaruka sana mpaka juu. Na anaruka mpaka mahali ambapo ukiweza kuotazama juu huwezi kuiona vizuri. Na hivi ndivyo tai inafanya. Na kisa cha tai ama historia ya tai inasema kwamba tai akizaa watoto. Tai anachukua mtoto kwa beak. Beak ni mdomo ule wake. Anachukua mtoto, anapanda nayo juu kabisa. Akipanda nayo juu kabisa, akataka kumfundisha jinsi ya kupaa. Anamwachilia. Anapomwachilia, anajua uwezo wa mtoto wake. Kwa hivyo anapomwachilia, yeye pia anazunguka kuzunguka akiona wakati ambapo atakuwa anajua kwamba amelemewa tena. Anamweka juu ya mabawa, tena anarudi naye juu. Akirudi naye juu tena anamwachilia. Hivyo kwa maana anajua uwezo wake. Hivi ndivyo Mungu anatufanya. Na kwamba Mungu anajua nguvu zetu. Amina. Na anajua udhaifu wetu. Anajua uwezo wetu. Na mara nyingi tunapopitia katika changamoto za maisha, tunafikiria kwamba Mungu ametuacha. Kama vile ambavyo tai akiacha mtoto wake, mtoto anadhani kwamba ataanguka. Lakini kumbe ndivyo mama anazunguka tu akimfuata. Anapoona kwamba atawezwa, tena mwanamke kwa mabawa anarudi naye. Mara nyingi katika maisha tunaona wakati mwingine kama Mungu ametuacha, tunaanguka, Mungu ametuachilia tuweze kuangamia, lakini Mungu hajatuachilia. Wakati ambapo anaona kwamba tunafikia wakati ambapo sasa karibu tunawezwa, Mungu yuko hapo ili aweze kutuokoa. Ndivyo Mungu alibeba wana wa Israeli. Kumbuka jinsi ambavyo walipofika katika bahari ya Shamu, wakalia ili tuwekufa Misri. Lakini Mungu alikuwa na njia tayari ameandaa jinsi ya kupitia katika bahari ya Shamu. Amina. Wanapokosa maji, Mungu alikuwa amejua wanalia tutakunywa nini. Mungu anaweka hata kutoka kwa mwamba maji itatoka. Maji itatoka. Huyu ndiye Mungu ambaye tunayemwabudu. Mungu ambaye tunamwamini.
ya kwamba ni Mungu ambaye hawe ajawahi shindwa. Amina. Ni Mungu ambaye anaweza yote. Amina. Mahali ambapo tunaona ya kwamba hatutaweza, hapo ndipo Mungu anajidhihirisha. Mwisho wa nguvu zetu ndio mwanzo. Mahali ambapo tunaona kwamba sasa tumefika Amina. Mwisho kabisa, hapo ndio Mungu anajidhihirisha kwamba yeye ni Mungu. Amina. Nishindilie tu haya mambo umesema kuhusu tai na kitabu cha Zaburi 103 fungu la 13 na 14. Mwalimu. Biblia inasema hivi, kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyohurumia wamchao. Kwa maana yeye anatujua umbo letu. Anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Amen. Amen. Yani inatia Mungu anajua hali yetu. Sisi ni mavumbi tu. Na ni mara ngapi Mungu ametuvumilia? Kweli. Hilo ndilo swali. Mhm. Lakini vijita anaosema na kwa ndio swali hata anatuvumilia lakini ndivyo tunazidi kukaidi. Ndio. Mwalimu Mugunda, haya mambo ni mazito. Kabisa. Lakini sasa tuingie katika hali halisi ya huo wokovu. Kwa sababu nimesikia ukigusia pale mwamba, umegusia jangwani, akiwalisha. Nadhani tunapoenda mapumziko tu kwa ufupi. Mungu, yeye ndio mwanzilishi wa wokovu. Ningependa utupatie tu, wazungu anasema the pattern of salvation. Muongozo kwa ufupi tu kwa dakika moja hivi, alafu tuende mapumziko, tutakuja kushindilia. Asanti. Tukikuja na mimi kwa tutaendelea. Lakini mpango pattern ya wokovu ndivyo hii ambayo Mungu anapeana wakati ambao sasa anawaambia mwani wamjengee hekalu patakatifu. Ndio. Hapo ndipo ilionyesha Mungu alionyesha mpango yake, pattern yake ya wokovu. Lakini tutaangalia majaji. Unajua ili tuweze kuokolewa lazima mwenye dhambi akubali ya kwamba yeye hastahili. Lazima ukubali. Kwa maana Biblia inasema kwa kuwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo hakuna mwenye haki. Kwa hivyo ili tuokolewe lazima ukubali kwamba wewe kwanza ni mwenye dhambi. Jambo la pili, uweze kutubu. Hizi ni hatua za wokovu. Lakini tutakaporudi tutaingia kindani zaidi, tuweze kuona pata na ambayo Mungu anapatia wana wa Israeli sasa. Asante. Nadhani tunaporudi, mtazamaji, si kwamba tumemaliza kipindi, tunachukua tu mapumziko mafupi. Lakini mpaka sasa nadhani umeweza kuona kwamba Mungu anataka sisi sote tuokolewe. Na wokovu uko kwa kila mmoja anayemwamini. Si kitu cha kupeana watu fulani wengine wananyimwa. Ni kitu cha kila mtu. Na tunapoenda mapumziko tarudi tukueleze zaidi kwamba je, ni nini ambacho nafaa nifanye ama ni vipi naokolewa? Lazima nifanye jambo fulani ndio niokolewe ama naokolewa ndio nifanye jambo fulani? Kwa hivyo haya mambo yote tutadhihirisha katika sehemu ya pili ya kipindi. Usiende mbali. Utamu ndio kwanza unakolea. Tunarejea. Hii ni Runinga Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Jambo tena mtazamaji wa Runinga ya Hope Channel Kenya, popote ulipo, tunazidi kusema asante kwa kukaa pamoja nasi katika mkao huu pasi kwenda katika runinga nyingine. Mungu azidi kubariki kwa kujitolea huko. Mwalimu Mugunda, tulipokuwa tumeenda mapumziko, tulikuwa tumeanza kuhusia pattern ya wokovu. Lakini niruhusu tu nimkumbushe mtazamaji kwamba pia tuko katika mitandao ya kijamii. Ukienda katika website yetu, tafuta hck.co.ke. Utatupata pale, tuko live pale 24 hours. Na kama pengine najua sasa kuna mvua, wanasema aerial lazifanye sana, lakini kama uko na bundles zako kidogo pale, unaweza enda kwa hstk.co.ke na bado ukapata vipindi vyetu pale vinapeperushwa masaa 24 bila kujali hali ya anga iko vipi ama nini. Bora tu katika mtandao utatupata hstk.co.ke. Mwalimu Mugunda, kwako sasa turudi. Tulikuwa tumeanza kuiangalia hii pattern ya wokovu ama hii njia ya wokovu ni gani. Na pengine wengi wanajiuliza kwamba je, mtu anaokolewa kwa sababu amefanya jambo fulani? Ama mtu pengine ukishabatizwa ndio sasa unasema umeokolewa, ama unabatizwa alafu ndio unaokolewa? Hayo maswali yamesumbua watu wengi. Pengine tuweke bayana leo. Nafikiri Mungu atatusaidia tuweze kuyaweka bila atakavyo tuwezesha. Lakini hebu tuangalie
wokovu wana wa Israeli. Ndiyo. Nini ambacho walifanya ili waokolewe? Mm-hmm. Nilikuwa naomba usome haya ya 6 na ya 7 mm-hmm. ya kutoka 19. Kutoka 19. No, sio kutoka 19, kutoka 6. 6 na 7. 6. Mm, kuna mambo mazuri ambayo Mungu anazungumza. Mm-hmm. Na hii ni wokovu. Kutoka 6? Haya 6 na 7. Aya 6 na 7 na Biblia inakatibu hivi. Ndiyo. Katika aya ya 6 mm. basi waambieni wana wa Israeli mimi ni Yehova nami nitawatoa nyinyi mtoke chini ya mizigo ya Misri nami nitawaokoa na utumwa wao nami nitawakomboa na mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa. 7 nami nitawatwaeni kuwa watu wangu, nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ni Yehova, Mungu wenu ni watoae mtoke nchi ya mizigo ya Wamisri. Asante. Kuna terms, kama kuna maneno ambayo Mungu anatumia. Mimi nitawatoa. Ndiyo. Mimi nitawaokoa. Ndiyo. Mimi nitawakomboa. Ndiyo. You know, kizungu inasema redeem. Mm-hmm. Mungu mwenyewe anasema kwamba mimi mwenyewe nitawakomboa, nitawatoa. Unajua kukomboa maana yake nini? Kukomboa ni kununua tena. Aha. Kwa dhamani kitu ambacho kilikuwa chako lakini sasa si chako. Si chako. Unakikomboa. Mhm. Kwa hivyo tulikuwa wa Mungu, tulikuwa wa Mungu. Mm-hmm. Lakini kwa sababu ya dhambi tulipotoka, tukaondoka kwa mikono ya Mungu. Ndiyo. Yesu anasema kwa nyinyi ni watoto wa baba yenu Ibilisi. Kwa hivyo baada ya kufanya dhambi, tukawa watoto wa Ibilisi. Ndiyo. Ambaye ndiye mwanzo wa dhambi ama chanzo cha dhambi. Mm-hmm. Mungu anasema kwamba Waisraeli kwamba walipoenda katika nchi ya Misri, ndiyo, wakawa mateka pale, watumwa pale. Mm-hmm. Wakawa sasa wako chini ya wana wa Misri. Ndiyo. Ilibidi Mungu mwenyewe sasa tena aende aweze kuwakomboa. Mm-hmm. Na anapowakomboa anawanunua tena ili tunakuja kuona mbele sasa aweze kuwafanya sasa tena kuwa taifa teule, taifa lake. Na hivi ndivyo mpango wa wokovu, hivi ndivyo wokovu. Sisi tulikuwa wenye dhambi na kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee ili Mungu aweze kutukomboa. Ndiyo. Mungu alilipa gharama ili atununue kutoka kwa mtego ama kwa mkono wa shetani. Ilimgharimu Yesu damu ama dhamani ya damu yake juu ya msalaba. Amina. Hii ni kukomboa, hii ndio wokovu. Kwa hivyo hatujaokolewa kwa sababu ya matendo yetu. Aha. Hatujaokolewa kwa sababu tulitenda kitu chochote. Ili Israeli iweze kuwa taifa taule. Si kwamba walikuwa wazuri sana. Ningependa unisomee kitabu kimoja tu. Ezekieli 16. Ezekieli 16. Fungu lake la 6. Ukisoma ukianza verse 4 kinatumbuka fungu la 10 inaeleza vile Mungu alivyo. Hii ni upendeleo. Ezekieli 16. 16 mstari wa usome fungu la 6. Ezekieli 16 mstari wa 6, Biblia inakatibu hivi. Inasema, nami nilipopita karibu nawe, ndio, nikakuona ukigaagaa katika damu yako. Na alikuambia, ujapokuwa katika damu yako, uwe hai. Naam, na alikuambia, ujapokuwa katika damu yako, uwe hai. Asante. Hii ndio ilikuwa hali yetu ya dhambi. Mm-hmm. Na kwamba tulikuwa tunakaa katika dhambi. Mm-hmm. Lakini Mungu alipopita karibu nasi, akasema kwamba tutaishi. Hii ni neema. Na ndio ilimgharimu Yesu. Amina. Damu ya maisha yake wake mwenyewe. Ili tuweze kupewa uhai huo. Sisi ambao tulistahili kufa. Mungu alituneemesha, Mungu alituonea huruma hiyo. Akatupa neema yake. Bure. Tumeokolewa kwa neema. Si kwa matendo yetu. Kwa hivyo matendo haituokoi. Matendo ni matunda ya wokovu. Ya wokovu. Kwa maana baada ya wana wa Israeli sasa kuokolewa, wameokolewa sasa, ndio sasa wanapewa amri 10. Wana kwamba kutii ama kushika amri hizi 10 itakuwa ni matunda ya wokovu ambao wamepewa bure. Kwa neema ya Mungu mwenyewe. Amina. Mwalimu, pengine hapo nishindilie na kitabu cha Warumi 3. Ndio mwalimu. Warumi 3 mstari wa 19. Hii pia huwa nadhani inatukumbusha tu kwamba imemgharimu Mungu. Wokovu umemgharimu Mungu. Imemgharimu yeye. Yeye ndio mwanzilishi. He is the initiator.
yeye ndo ametuokoa. Katika Warumi, kwa sababu wengi wameshikilia sana sheria. Katika Warumi 3:19 Biblia inasema hivi. Basi twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati huyanena kwa hao walio chini ya Torati, ili kila kinywa kifungwe na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu. Kwa hivyo tukisema kwamba tumeokolewa kwa sababu ya Torati, ina maana hakuna mtu, kwa sababu nakumbuka nadhani wakati ambapo katika kitabu cha Yohana 4 yule mama alipoletwa mbele za Kristo. Kristo si wale walikuwa wanakuja kumhukumu kwa sababu ya Torati, kwa sababu amevunja Torati ya Musa. Na Yesu alipoiandika Torati chini sasa katika mchanga, kila mmoja vinywa vilifumbwa, kwa sababu kila mtu aliangalia akaona afiki bei, hatoshi, ilibidi watoke. Fungu la 20 nasema, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Kuvukaje kazi ya sheria? Sheria haiokoi. Sheria ni standard. Ndiyo. Yani sheria ndio ukamilifu. Sheria tabia ya Mungu, sheria inatambua dhambi. Lakini sheria haiwezi kaokoa. Tulikuwa tumevunja sheria. Na sheria ilikuwa inatamani kwamba tuweze kufa. Lakini kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Amina. Paulo anasema kwamba while we were sin, wakati tulipokuwa wenye dhambi, Mungu akadhirisha upendo wake kwamba Kristo akajitoa akafa kwa ajili yetu. Amina. Tumeokolewa kwa neema. Amina. Na neema hii sasa baada ya kuokolewa inatufundisha kutii ama kuyatunza amri za Mungu. Amina. Amina. Nadhani ukisoma pia hiyo Warumi kuanzia, nimesoma mpaka fungu la 21, lakini ukisoma 22, 23, 24 itazidi kuonyesha kama 24 inasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Amen. Kwa hivyo mtazamaji, ni Mungu ndio mwanzilishi wa wokovu. Yeye ndiye kila kitu. Na nadhani kama kuna mtu bado ana wasiwasi, kama ana muda aende asome nadhani kitabu cha Wakorintho wa kwanza, mstari wa mlango wa 10 kuanzia fungu la kwanza mpaka 10. Pale tumepewa mfano halisi wa Waisraeli kwamba hata wao ni kwamba Mungu ndo aliwaokoa, Mungu ndo aliwakomboa, Mungu ndo alikuwa kama kama wingu wakati wa mchana, na Mungu alikuwa wingu la moto wakati wa usiku. Na pia ukiendelea kusoma hicho kisa unagundua kwamba walibatizwa katika ubatizo wa Musa. Amen. Kupitia katika walipopita katika bahari ya Shamu. Kwa hivyo unaona kwamba hata wanabatizwa baada wameokolewa. Haleluya. Amen. Najisikia kama kuhubiri. Yeah. Wanabatizwa baada ya kuokolewa. Pengine mwalimu, kama una mengine ya kuongeza pale katika njia ya wokovu, pengine unaweza ongeza, alafu pia utuambie pengine kwa ufupi tu hii Sinai ama ile agano la Sinai lilikuwa lina vipengee gani, ama kuna mambo gani yalijitokeza pale ambayo ni funzo pia hata kwetu siku ya leo. Nashukuru mwalimu vile ambavyo tumeeleza hapo. Wokovu tumepewa bure. Ndio. Lakini kuna hatua ambayo pia lazima tuchukue ili tuweze kupokea wokovu. Ndio maana nilisema jambo la kwanza, lazima ukubali ya kwamba wewe ustahili. Ndio. Unakubali. Ndio maana nasema kwamba aamini. Hiyo ni amini. Hiyo ni wa Matendo ya Mitume 2. Kwa hivyo atakayeamini, unaamini nini? Unamwamini Yesu Kristo ya kwamba yeye ndiye aliyetolewa kama kafara kwa ajili ya dhambi zako. Kwa hivyo tunamwamini yeye na kwa imani hiyo tunaokolewa kwa imani hiyo. Kwa hivyo tunapokea imani hiyo kwa kumkubali Yesu Kristo, kumwamini yeye. Baada ya kuamini tunatubu dhambi zetu. Baada ya kutubu dhambi sasa tunabatizwa. Ndipo alafu jambo ambalo umeuliza sasa. Naomba usome Kutoka 19 aya ya 5 na 6. Maana kulikuwa na mambo katika agano la Sinai. Kutoka 19 aya ya 5 na 6 Biblia inakatibu hivi. Yes. Basi sasa ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. 6 Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Amina. Nashukuru kwa sababu Mungu ametupatia mpango yake ya jinsi ambavyo anataka tuweze kufanya. Ndiyo. Kwanza ni yeye anatuokoa.
baada ya kutuokoa, anaambia basi mtayashika mambo haya. Mm-hmm. Kwa hivyo atushiki sheria kabla ya kuokolewa. Tunashika sheria baada ya kuokolewa. Hata kama ana wasiwasi mwambie, hata sheria ilikuwa kabla agano la kabla Edeni, lakini hata wanapewa zile mbao Sinai. Sinai. Walitolewa Misri, wakaja wakapewa. Endelea mwalimu. Amina. So Mungu anaambia kwamba sasa mtayashika mambo haya. Na mkiyashika mambo haya, na mekwamba mkiyashika mambo haya, mimi nitawafanya kuwa hivi. Mtakuwa taifa teule. Mtakuwa tunu kwangu. Mtakuwa ukoo wa kifalme. Yaani Mungu anapanga, anawaambia kwamba sasa hamtakuwa watu hivi hivi. Mtakuwa watu wa pekee machoni pangu. Na ulimwengu mzima utakapo waona sasa, utaona kwamba nyinyi ni taifa teule. Kwa maana gani? Mumeokolewa. Kwa hivyo kupitia kwenu nyinyi mataifa watamjua Mungu aliye mbinguni kupitia kwa tabia yenu na kupitia kwenu nyinyi. Na hivi ndivyo Mungu ametufanyia mwalimu hata sisi pia. Amina. Baada Mungu kutuokoa, Mungu anataka sasa tuweze kuyashika amri zake. Na kuyashika amri zake si kwa nguvu zetu. Maana Kristo huyo huyo ambaye ametuokoa anapoishi ndani yetu sasa ndiye anayetuwezesha kuyashika amri zake. Na tukiyashika amri zake, Mungu anatutenga na ulimwengu. Mungu Paulo sema kwamba sasa sisi ni viumbe vipya. Ndio. Unakuwa ni kiumbe kipya. Umetengwa kutoka kwa ulimwengu, umeumbwa upya, umekuwa ni mtoto wa Mungu. Kwa hivyo tunakuwa sasa ni ukoo wa kifalme. Paulo katika Petro 2. Petro 2:9. Na ningependa usome. Asante. Hii huwa tunaipenda sana kwa sababu nadhani huwa inashindilia zaidi. Na hii ndio utamu wa wokovu. Baada ya kuokolewa, tutaposhika amri za Mungu, Mungu ameahidi ya kwamba tutakuwa ini ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu kwetu. Petero wa kwanza 2:9. Wa kwanza 2 fungu lake la 9, Biblia inakatibu hivi. Ndio. Kama una Biblia yako pia wewe soma mtazamaji popote ulipo ili tubarikiwe pamoja. Amina. Bali nyinyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliwaita mtoke gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu. Amina. Ni kwamba ni Mungu mwenyewe ametoka katika giza. Giza totoro, giza la dhambi, ametuokoa na ametuweka katika nuru ya ajabu. Sasa anasema kwa sisi ni ukoo wa kifalme, taifa teule, watu wa miliki ya Mungu mwenyewe. Na anasema kwamba ili tuweze kuzitangaza fadhili zake wale ambao wako gizani. Wana wa Israeli hapo ndipo walianguka. Baada ya kupewa wokovu huu na Mungu kuwafanya kuwa taifa teule, walisema kwamba hii ni yetu. Wakaona kwamba wakawa na kiburi. Kusema kwamba hii sasa ni sisi peke yetu na tuhusu sisi peke yetu. Ndio maana unaona kwamba sasa baadaye ukovu unatolewa kwao sasa na kupelekwa katika ulimwengu mzima. Mtazamaji, ningependa kukupa matumaini na mambo haya. Ya kwamba kumbuka mahali ambapo Mungu amekutoa. Amina. Kumbuka giza totoro ya dhambi, mahali ambapo Mungu amekuokoa. Na Mungu amekutoa kwa mkono wake mwenyewe. Mungu amekuinua kama vile tai anavyobeba mtoto wake. Mungu amekutendea mambo haya yote. Amina. Na kila ambacho Mungu anataka sasa ni kwamba uweze kudumu ndani yake. Ili mataifa mengi waweze kumjua Mungu kupitia kwako. Je, ni mara ngapi tumemwangusha Mungu leo kama Waisraeli? Ile ndio swali ambalo inatusumbua. Mara ngapi tumemwangusha Mungu? Ombi langu ni kwamba tuweze kudumu hapo hapo. Amina. Na kudhihirisha tuweze kuwa kama taa kwa ulimwengu. Amina. Mwalimu, unajua Waisraeli waliposomewa wakaambiwa kwamba mtakuwa tunu na mtakuwa taifa la makuhani na wafalme. Na nataka yani iingie katika akili ya mtazamaji kwamba huu ndio mpango wa Mungu katika maisha yangu na wewe. Kwamba tuwe makuhani, tuwe wafalme. Kazi ya makuhani ilikuwa nini? Mwalimu. Unajua kuhani kazi yake ilikuwa nini? Kuhani alikuwa ni kama daraja kati ya wanadamu na Mungu, kati ya mwanadamu na Mungu. Na hii ndio kazi Mungu ametuita. Tuweze kuwa ukoo wa kifalme. Taifa teule, yani makuhani pamoja na Yesu. Kwa sababu Musa alikuwa kuhani. Musa alikuwa kuhani. Yeye ndio alikuwa ana ukisoma hata katika Kutoka alikuwa anaongea na Mungu, anakuja anawaambia. Na hata sisi sasa hivi tunaye kuhani wetu Kristo ambaye alikuja, na ndio maana leo unaomba katika jina la Yesu Kristo. Tumeomba na kuamini kwamba ndio mpatanishi. Kwa hivyo Mungu ametuita sisi tuwe makuhani, tuwe wafalme. Nadhani
ametuweka katika viwango vya juu sana. Kwa hivyo mtu yote ambaye anajiangalia tu kama Otieno ama Charo ama Katana ama Mwasia na anajiona tu, Mungu leo amenatukumbusha kwamba sisi ni makuhani, sisi ni wafalme. Na Mwalimu Mguna, nataka nikusomee hii ambao ningependa sasa leo pia iwe itikio la mtazamaji ambaye anatizama. Waisraeli walipoambiwa ukweli huu katika Kutoka 19 mstari wa 7. Musa akaenda akawaita wazee wa watu, akawafunulia maneno haya yote Bwana aliyokuwa amewaagiza. Fungu la 8. Watu wote wakaitika pamoja wakisema, hayo yote aliyoyasema Bwana tutayatenda. Naye Musa akamwambia Bwana maneno ya hao watu. Mwalimu Mguna, pengine hapo una ningefurahi pia leo kama mtazamaji angesema maneno haya moyoni mwake. Pengine nao una yapi ya kusema tunapomaliza? Tunapomaliza. Vile ambavyo umesoma. Baada ya Musa kuwasomea mambo haya yote, waliitikia. Lakini kuitikia kwao, hiyo ndio nataka uweze kusoma. Kuitikia kwao ilikuwa ni kuitika kwa aina gani? Soma kitabu cha Warumi. Warumi 9:31-32. Na utaruku Warumi 10 pia. Naomba usome kwa haraka kwa Kiswahili. Maana Waisraeli waliitika tu, lakini haikutoka ndani. Warumi 9 23 Warumi 9:31-32. Warumi 9:31 kwa haraka tu, naona mwelekeza anatuambia tumalize. Bali Israeli wakifuata sheria ya haki hawakuifikilia ile sheria. Kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuifuata kwa njia ya imani, bali kana kwamba kwa njia ya matendo. Wakajikwa juu ya jiwe lile likwazalo. Kama ilivyoandikwa, tazama naweka katika Sayuni jiwe likwazalo na mwamba uangushao, na kila amwaminie hata tayaharika. 10:3 10:3 kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu na wakitaka kuidhibiti haki yao wenyewe hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Asante. So walipokea mambo haya kwa njia gani? Ndio maana unaona walitafuta haki yao kwa kuyashika sheria, wakidhani ya kwamba kwa kuyashika sheria watapata wokovu. Kumbuka yule kijana tajiri aliyekuja kwa Yesu. Ndio. Mwalimu, ningependa kupata uzima wa milele. Nitafanya nini? Yesu anaongea kwamba unajua sheria? Anaongea kwamba tangu utotoni. Kumbe walikuwa wameyashika sheria wakidhani ya kwamba ndio njia ama ndio wokovu. Kumbe wangeyashika mambo haya kwa imani. Kwa maana imani kuja kwanza, maana tunaokolewa kwa imani. Na kwa imani Ibrahimu akaamini, akahesabiwa haki. Kwa hivyo kwa kuyashika tu bila imani, hiyo ni kujitakia haki yetu sisi wenyewe. Ambayo ni kama tambarabovu. Ni kama hiyo ni Zaburi 64 ya kwamba inaitwa our righteousness. Filthy rags. Haki yetu ni kama matambara machafu. Kwa hivyo tunahitaji haki ya Kristo Yesu ambayo tunaipokea kwa imani. Kwa hivyo hiyo ndio Waisraeli hawakufanya. Hawakuipokea kwa imani. Amina. Hivi leo na kwa mtazamaji, tunapokea wokovu kwa imani. Na tunapomwamini Bwana Yesu, basi tunapata haki ya Yesu. Kwa hivyo si haki yetu. Amina. Maana haki yako na haki yangu kwa kutunza sabato haiwezi kuniokoa. Kwa kukaa kana kwamba sisi mimi siwezi kutukana wazazi haitakusaidia. Lakini Yesu akiwa ndani. Amina. Na haki ya Kristo ikiwa imenivuka. Anabubujisha mambo. Amina. Kushika sabato. Amina. Si shida. Amina. Kutotii wazazi haitakuwa ni shida. Kuamka saa 9 kuomba itakuwa ngumu. Haitakuwa ni shida. Asante. Kwa maana haki ya Kristo Yesu. Asante. Asante Mwalimu Mugunda. Nadhani ukisoma Wakorintho wa kwanza 10:10 natuambia kwamba mambo haya yote yaliandikwa kwetu kwa mifano ili nasi tusianguke jinsi walivyoanguka. Kwa hivyo ona Waisraeli walipawa sheria lakini wao wakaichukulia ni kana kwamba ndio njia ya wokovu. Lakini leo tumegundua kwamba wokovu chimbuko lake ni Kristo. Amen. God is the initiator of salvation. Yeye ndio ametubeba kama tai. Yeye ndio ametufikisha hapa. Kwa hivyo kila siku ukitembea katika dunia hii, nataka haya maneno yakae moyoni mwako. It has always been God. Amen. Imekuwa Yesu, imekuwa Mungu katika safari yangu yote katika ulimwengu huu. Yeye ndio amenibeba all the way. My Savior has led me this far. Mungu atubariki mtazamaji. Mwalimu Mgunda, tufunge kwa ombi. Amina, tuombe. Mungu na Baba yetu, Mungu usiyebadilika, Mungu ambaye tangu mwanzo umependa watoto wako, umetupenda upeo.
na kila wakati unatutakia mema tu. Tunakushukuru kwa sababu ya agano lako ambalo ni agano la milele. Baba, jinsi ulivyofanya agano na watoto wako katika mlima wa Sinai, Baba, tunaomba ya kwamba nasi pia agano hili uweze kufanya pamoja nasi. Na Baba, tusivunje agano hili kama watoto wana wa Israeli, bali tuweze kudumu katika agano hili hata milele. Tutadumu aje katika agano hili? Mungu, ni wewe tu ukituwezesha na ukitubidisha katika agano hili. Tunakuomba msamaha wa dhambi, tunakuomba Mungu ya kwamba agano hili lako iliweze kuwa yetu na hata milele. Utakapokuja na ufalme wako, sisi pia tuweze kurithi uzima wa milele kama vile ambavyo watoto wa Israeli walirithi inchi ya ahadi. Baba, mtazamaji, watazamaji wengi wako na shida mbalimbali, tunaomba kwa ajili yao. Amina. Kama kuna wagonjwa, waponye katika jina la Yesu. Amina. Baba, kuna watoto ambao bado wako manyumbani, pengine wamekosa hata karo, Mungu awezeshe uweze kuwashindania. Kuna wengi ambao hawana kazi, biashara zimeharibika, Mungu tuomba kwamba uweze kuingilia kati, na nyumba ambazo ndo ambazo zina amani, Mungu uweze kuwapa amani. Amina. Tunaomba kwa ajili ya stesheni hii, Baba, uzidi kuinua ili iweze kuwa mwanga kwa jamii ama kwa jamii nyingi. Amina. Tuomba katika jina la Yesu aliye Bwana wetu. Amina. Amen. Asante sana Mwalimu Mgunda, Mungu akubariki kwa kazi nzuri. Nawe pia Mwalimu. Asante sana viongozi wetu katika picha, ndugu Javan pamoja na mwelekezi wetu Samuel my grandson Kombe, pamoja na mwelekezi pale katika transmission ndugu Janayo Rina. Hadi wakati ujao, zidi kukaa katika Hope Channel Kenya, uzidi kubarikiwa. Kumbuka tuko katika hck.co.ke. Tuko pale live 24 hours. Mungu akubariki hadi wakati ujao. Kwa heri kwa sasa.